What's up? What's up? Yo, what's up people? It's your boy Jegede, aka Super Dancer, Super Producer. Na leo niko ndani ya Studio 95 Bungoma, kama kawaida, kama nataka ku record Bungoma Western, unakuja hapa manze, this is the place to be. Unajua pia Bungoma is my another home, yeah? Usia ni hapa tu, pia ni nyumbani, si ndio? Eh, niko hapa na msanii stroke manager. The director mwenyewe, producer. Yeah. So make sure you check them out on their social media accounts. Yeah, social media, bro. Obama is my cousin, so. Yeah, Cindy, come on, go ahead, peace out. Bless up.